nimelewa kwa pesa zangu, weka bapa. Katundu. Nimelewa kwa pesa zangu, weka tena. Nimelewa kwa pesa zangu, weka bapa. Nimelewa kwa pesa zangu, weka tena. Wana Katundu. Ndio mimi wana Katundu, mtoto wa solo hapo. Sasa. Ndio. Naelewa. Nakusikiliza ndugu yangu. Anajua baba. Huyu anajua mwenyewe. Sio atamaliza mwaka huu. Na hapa kuna jambo moja mimi nataka nikushauri. Sawa? Sawa. Hivi bwana Katundu. Mimi naomba nikuulize. Hizi pombe unazokunywa. Hizi hapa. Hii ni pombe aina gani? Hapa hii ile nyeupe bwana. Nyeupe ndio pombe gani ambayo mimi sijui kwa sababu mimi sinywi. Mimi sinywi bwana Katundu. Hii ni pombe aina gani? Mimi nakunywaga mnazi. Asilimia 90 mnazi. Mnazi. Au unatumiaga gongo siku nyingine? Gongo? Mm. Sawa. Sasa huu mnazi kama hii chupa bei gani? Hii chupa moja? Mboni chupa moja la ndogo sana kabisa hii chupa moja mimi nanuaga kwa shilingi 500 tu nanuaga. Jamaa analewa kabuku tu maisha. Maisha yako mazuri kweli ni buku tu mtu anatinga kama hivi. 500 anatinga buku anatinga. Sasa kwa siku nakunywa chupa ngapi kama hizi? Hizi pombe kwa siku mimi nakunywa mbili. Ndio nakunywaga. Inaangalika na mfuko. Very nice bwana Katundu. Very good. Kizungu iko mafusho. Sawa. Nikilewaga sasa nazungumzaga na mimi. Tuseme kwa siku wewe bwana Katundu unakunywa chupa mbili. Sawa? Sasa kama unakunywa chupa mbili maana yake hizo chupa mbili unazokunywa sasa sawa ni shilingi 1000 ngapi? 1000. Sasa 1000 ukipiga pass mara mwezi ni pesa nyingi. Sasa kama kwa mwezi una pesa nyingi, kwa mwaka Katundu utakuwa na pesa kiasi gani? Unakuwa na hela kibao tu ambazo hata punda abebi. Hata foko lift la bandari alibebi. Alibebi. Sasa hizo pesa nyingi za mwaka mzima ambazo utakuwa umeziweka katika kibubu, hauwezi kweli kununua hata usafiri gari yako hapa mtaani hapa? Ah bwana, uliosema kweli unaweza kununua gari. Unanunua gari mara mwaka. Sasa mimi ndio nikuulize na wewe swali. Wewe unavuta sigara? Sivuti. Unakunywa pombe? Pombe mimi sinywi. Unavuta vitu vingine vyovyote labda? Hapana bwana mafusho. Mimi utumii chochote bwana mafusho wewe. Situmii mafusho mimi kwako. Unadanga? Sidangi. Wewe udangi? Eh. Yeah. Sasa wewe mbona gari una? Kini kweli Katundu mlevi kaongea la maana. Gari sina. Ni basikeli tu na mshinda.